Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewasili uwanjani hivi sasa. Alitarajia hivi sasa ni mwili wa mpendwa wetu, mwili wa kiongozi wetu kuwasili hapa uwanjani. Na mara tu mwili utakapo wasili, utakuwa na gwaride la mazishi. Baada ya hapo, tutamtarajia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atawasili uwanjani. Na mara tu atakapo wasili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutaendelea kusimama kwa ajili ya heshima ya wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika ya Mashariki. Kitendo kitakachofuata